branch kwa nyumba yako na ama gorofani. Baba ya mna kidogo na nunua nyumba. Baba ya mna kidogo ngamia anakuwa wengi. Baba ya mna kidogo ng'ombe anaongezeka. Nao wacha waendelee kuongea tu. Wacha wao waendelee kuongea tu. Kuna mahali unaelekea. Kuna mahali unakokwenda. Mwambie mwenzako angalie mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe ni mmea ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Hii inahitaji ruhusa ya mtu. Hii inahitaji Mungu mwenyewe peke yake. Na tayari Mungu mwenyewe ashakubali. Hata kama watu wako wataongea, watakuona ukisonga mbele. Yaani watasoma, wataongea na unasonga. Wataongea na unaenda. Wataongea na unakimbia. Yaani hii si wakati ya kwenda polepole. Huu ni wakati wa kukimbia. Unakimbia ukiendelea. Unakimbia ukinunua mashamba. Unakimbia na viwanja unavinunua. Unakimbia na generation yako ya watoto wote. Sema I see. Watakuona ukiendelea.